Lakini the moment Harry Kane alipata hiyo ball nje ya D, ilikuwa karibu na D, Alcantara alijaribu kumhepa na alikuwa hapo kwa na match midweek. Alafu pia pressure pia imeanza kuwa nyingi kwao. Bari ya leo. Sipo. Mbona sio poa? Hiyo draw sipo. Haikuwa to draw game ya leo. Bao lenye mmefungwa. Yeah. Nyinyi Tottenham ikiwafunga, makosa ilitokea wapi? Kwa sababu mlitolewa kule mnakimbizwa. Tulipanda, ilikuwa counter, like ilikuwa tu like Tottenham ni kama imepiga touches. Ni players kama wanne peke yake wameguza hiyo ball. Bao Alcantara naona kama ametuza, angefaulisha Harry Kane, take one for the team, alafu ingekuwa at least labda from free kick atujui kama angefunga. Lakini the moment Harry Kane alipata hiyo ball nje ya D, ilikuwa karibu na D, Alcantara alijaribu kumhepa na alikuwa hapo kwa place danger, akadribble akapeana, Ryan Sessegnon na akapeana assist rahisi, na ilipata kama defense yetu ilikuwa open up. Ilikuwa hata watatu, Van Dijk, Robertson na Konate peke yake. Hata Konate alikuwa nyuma kidogo. So like ilikuwa tu kwa classic counter wakapiga bao. Uone kama Son alikuwa off. Sana alikuwa off, definitely alikuwa off position. Robertson alimkeep onside. Time leo time set Ryan Sessegnon alikuwa nampea alikat back your ball. Robertson alikuwa ahead mbele. Ball ikakam nyuma yake. So sound like alikuwa nyuma ya Robertson. Okay. Robertson alimweka onside. Okay. Leo mmetufurahisha. For the first time nimeona timu ikacheza na mastrika watano na Liverpool. Uone kama mlikuwa mnatarisha lango lenu. Ni like sasa unajua hiyo ilikuwa like a day. Tulikuwa desperate kutafuta bao. Tulikuwa down. Na tuko tunaye haikuwa to lose the game, ilikuwa to win. So like the best way ya ku win game ilikuwa kuattack. Hatuwezi kanyuma na defenders wengi na tuko down. Sasa watakuwa wanafanya nini wakiwa huko nyuma? Tottenham though walikuwa na defend your time. Sasa sisi tulikuwa tunatafuta bao. Unaona, sasa lazima tuweke matakazo wengi. Okay, the best way ya kudefend pia ni kuattack. So lazima tuattack. Hatuwezi kaa nyuma na tuko down. Okay, wameingia wote watano na sijaona impact yote kitu kikubwa wamefanya. Impact haijakuwa sana. Jota ameingizwa, haijakuwa na impact. Luis Diaz ndiye alikuwa lively, Salah ame waste. Mane hakuwa. Hata nilikuwa na prefer wangepiga Mane we sub leo. At least waike Divo Origi. Unfortunately hakuwepo. Mane ya click hapo mbele, Salah amekuwa very wasteful. Na man of the match wako amekuwa nani? Luis Diaz, at least ndiye amekuwa lively kidogo game ya leo. Vipi Ronald? Haipo sana. Leo Liverpool wamecheza. Na wakashikwa draw. Unaonaje? Matokeo yamenifurahisha sana. Mbona? Nifurahia na hiyo matokeo kwa sababu Tottenham ingeshinda hii mechi ingekuja tu 64 points, kitu ambapo ingekuwa inatuwekea pressure, cause najua sisi wote tunajaribu kutafuta chance kwa hiyo top 4. So in case Spurs wangeshinda hii mechi, na maybe venye Chelsea inaonekana ni kama points zetu tumemaliza, tusha set hapo, najua kuna high chances wanaweza tutoa Champions League spot. Unajua, acha kunifurahisha. Ni kama unasema mtoto wako ni mjinga, sawa, wajirani anapita na unamuonea wivu. Kiroho mbaya. Sasa nikuulize. Nini imefanya na Liverpool leo akakamatwa hivyo? Liverpool I think tunafanya, unajua amekuwa na match midweek. Alafu pia pressure pia imeanza kuwa nyingi kwao. Wame qualify already, wako kwa two finals, wako kwa FA, wako wame qualify ya Champions League, bado wana chase hii Premier League. So I think hiyo pressure imekuwa too much kwao. Alafu and again wamekuwa na match midweek. Unajua pia wamekuwa na match away in Spain, ndio? Yes. Ndio wamekuja wameback, una Tottenham on their side, I think pia nao wanahitaji kupush qualify kwa Champions League. Wanajua fixtures zimebaki ni ngumu, wako na the next fixture is against Arsenal I think. So lazima wangefanya everything they had to make sure they don't lose this match. So kwa Liverpool yenyewe ilikuwa mechi ngumu kwao, but I'm happy with the result. 1-1. Uone kama Tottenham imekuwa ni dawa ya hizi timu mbili zinaongoza jadwali, kwa sababu Man City ilikula nyumbani na ugenini, ndio hiyo Liverpool pia ime
mambo yajienda vizuri. Okay, Tottenham I think hii season imekuwa na ile tabia ya zile timu ovyo. They struggled, yani wanajitayarisha sana kupiga timu kubwa, then wakikutana na lesser opponents wana lose ujinga. Sasa sijui inawasaidia aje kivyao. Ni uhasidi tu, sijui ana. Okay, well, they have to change on that. Anyway, sawa. Kuna bao lilifungwa, bao la Tottenham lilifungwa. Shida, uliona shida Liverpool ilikuwa wapi? Okay, ni ile tu walikuwa caught up because they were pushing to get a goal. They were 0-0 at that point. Walikuwa mbele wote, and then Tottenham ikawashika on the break. It was actually the run of play, hiyo bao, na walikutwa off guard, wakapigwa bao. Okay. Okay, so man of the match wakamekuwa nani? I think Son pia amecheza. Okay. Apart from that, hiyo bao pia amejaribu kupush Liverpool. Ameo keep on toes because the moment alikuwa na make some runs hapa na break unapata wana foul. Namuka but ame hiyo presence yake unajua ni tisho pia. So Liverpool ainge defense yake ainge panda sana wakati kuna Son na Kane hapo. Sasa utaendelea kuomba tena Liverpool wachapu? Ai, Liverpool sahi tumemalizana, they can do whatever they like. Sahi hata wanisaidie.